Tukwata mauvo wangi nikana soko mweu wa Mukuyuni wikwatiwa kwitha uyakwa na vala silingi milioni miongo dhandatu miongo etatu na nana ivaniwe kwitha itumika. Vala mulati uyu utwaiwe ni selekali ya kaunti ya Makueni ungua vengi wa ndesi onde. Vala iseso yedha jisisi wa mudhani wa umumbe ni minister ula utongo eti maundu maithe kaundumwe. Na wailu wa masoko ula ni ndakitali soni ya nzilani. Vala uedha aitongo siya maminister ana oundumwe na contractor ulo kwitha aitwa isi ya waki wa soko uyu. Vala ndane na uedha ajikithia kana soko uyu ila uudhela. Wida uyailia utandithia kisio nikiki maovu asu maileta huu. Kwika inspection ya Mukuyuni Modern Market. Ila ya ambi tayali this year na ni dhalile on time. And netu asisi ya all the components. Ila tunenda si the sindhi ni na kuya na woni wito na ula unethi tuyenda iskopi ya project. We are happy to report that maundu mainde NSA na project will be launched very soon by His Excellency. Market, you know, ni kuitha, ni kuongela atandithia. Ukethi ya be andu, alame utangua, nondu nukua na kume ote anziani. It's a market center. It could bring together all the traders. Andu, pamo kethi ya not a one-stop shop. Ya mo umyekunzi ya, namasi yoke bandu business center. No, ni kana withi ya nitu ame utilize nesa. Na, ni weather we part ya. Ya client alame me municipality tandithia mo ene me na utanu nundu wa muradio no kuete biashara kisioni ke kitu na isio ile inge si adjacent to soko witu wa Mukuyuni ko ni asia na kwa tandithia maitu tute advantage kwa muradio nikenda withie ni twetha tutona kuinvisha ke biashara Kwa yolo wa muradio zu, na muradio zu ni ready to use na imozeo muno na nita komendi contractor nundo wakwitha ane yumise kukuna muradio with ya ni customer friendly.